Maana yake ikiwa mamlaka ambayo tunaita Samia na serikali yake itaamua kusuppress our peaceful demonstration, yaani hata kupandikiza tu UVCCM kwa lengo la kutaka kuharibu malengo yetu, basi HRW, Human Rights Watch, wanaweza wakaleta international attention, na hicho ni kitu muhimu sana. Mimi naamini kwamba njia ambayo tunaweza kumwangusha, tunaweza tukamfanya Rais Samia asarenda ni kwa kuweza kuiparalyze serikali. Tuiparalyze kila nyenzo ambayo serikali inatumia kufanya uchumi wake. Mmesikia? Kumbe ndio sababu wamechoma moto maduka ya watu. Lengo lao ni kuparalyze uchumi wa nchi. Anaendelea. Kwa maana hiyo, katika barua tutakayotumia kualika mashirika haya, pia barua hizo tutazitumia kila ubalozi ambao upo Tanzania, hasa balozi za Europe na Amerika. Tutawaeleza wazi kwenye barua hiyo kwamba kuanzia tarehe fulani ambayo tutakubaliana, Tanzania nchi nzima tutakuwa na maandamano makubwa ambayo hayana kikomo. Hatujui lini yataisha. Kuisha kwake tutaweka wazi, yataisha pale tu Rais Samia ataamua kuiacha serikali. Ataamua kuachia serikali, ikiwa kwa kujiuzulu ama kwa njia nyingine yoyote ambayo tutakubaliana sisi. Tutawahamasisha kwamba wawazuie, wawashauri raia zao wasije Tanzania kwa lengo la kufanya matembezi, kwa lengo la tourism. Niliwaambia juzi tu hapa kwamba kwenye hili bato tuko na washindani wa kiuchumi. Lengo lao jingine ni kuwatisha watalii wasije kutembea Tanzania. Tuendelee. Kwa kuandikia hivyo tutakuwa tumeitikisa na tumeishambulia serikali ya Tanzania kwa hatua kubwa sana ambayo haijawahi kutokezea katika historia ya Afrika Mashariki. Na tutachapisha mabango ya wazi, hayatakuwa yameandikwa kwa peni, yatakuwa yamekuwa printed, ambayo yanabeba message yetu ama ujumbe wetu, nini tunataka na nani tunataka achiwe huru. I thought wamekuwa wakisema wanataka mahakama ziwe huru, zisiingiliwe. Kwa hiyo sasa hivi watakinukisha mpaka Samia atakapotoa tamko la kuingilia mahakama nani aachiwe huru. Itawapa hope watu ambao wapo Tanzania kukubali kuandamana, kwa sababu tu tutawathibitishia kupitia majibu rasmi ya barua tutakazojibiwa na haya mashirika ya mataifa kwamba watakuwepo. Kama awali wana watu wao watakaoanzisha maandamano, nyinyi wanataka muingie kama backup. Na maandamano yale yalikuwa hivyo, walioanza kuchoma vituo hawajulikani, ila waliokufa ni Watanzania. Maandamano hayo tutayafanya sio barabarani tu, bali sio masokoni, bali tutakuwa tunafanya route ya kuelekea Ikulu, route ya kuelekea kwenye viwanja vya bunge, route ya kuelekea kwenye majengo rasmi ya serikali, route ya kuelekea mpaka airport, route za kuelekea mpaka kwenye balozi pamoja na ofisi za mashirika ya kimataifa. Maana yake ikiwa mamlaka ambayo tunaita Samia na serikali yake itaamua kusuppress our peaceful demonstration, yaani hata kupandikiza tu UVCCM kwa lengo la kutaka kuharibu malengo yetu, basi HRW, Human Rights Watch, wanaweza wakaleta international attention, na hicho ni kitu muhimu sana. Mimi naamini kwamba njia ambayo tunaweza kumwangusha, tunaweza tukamfanya Rais Samia asarenda ni kwa kuweza kuiparalyze serikali. Tuiparalyze kila nyenzo ambayo serikali inatumia kufanya uchumi wake. Mmesikia? Kumbe ndio sababu wamechoma moto maduka ya watu. Lengo lao ni kuparalyze uchumi wa nchi. Anaendelea. Kwa maana hiyo, katika barua tutakayotumia kualika mashirika haya,
Pia barua hizo hizo tutazitumia kila ubalozi ambao upo Tanzania, hasa balozi za Europe na Amerika. Tutawaeleza wazi kwenye barua hiyo kwamba kuanzia tarehe fulani ambayo tutakubaliana, Tanzania nchi nzima tutakuwa na maandamano makubwa ambayo hayana kikomo. Hatujui lini yataisha. Kuisha kwake tutaweka wazi, yataisha pale tu Rais Samia ataamua kuiacha serikali. Ataamua kuachia serikali, ikiwa kwa kujiuzulu ama kwa njia nyingine yoyote ambayo tutakubaliana sisi. Tutawahamasisha kwamba wawazuie, wawashauri raia zao wasije Tanzania kwa lengo la kufanya matembezi, kwa lengo la tourism. Niliwaambia juzi tu hapa kwamba kwenye hili bato tuko na washindani wa kiuchumi. Lengo lao jingine ni kuwatisha watalii wasije kutembea Tanzania. Tuendelee. Kwa kuandikia hivyo tutakuwa tumeitikisa na tumeishambulia serikali ya Tanzania kwa hatua kubwa sana ambayo haijawahi kutokezea katika historia ya Afrika Mashariki. Na tutachapisha mabango ya wazi, hayatakuwa yameandikwa kwa peni, yatakuwa yamekuwa printed, ambayo yanabeba message yetu ama ujumbe wetu, nini tunataka na nani tunataka achiwe huru. I thought wamekuwa wakisema wanataka mahakama ziwe huru, zisiingiliwe. Kwa hiyo sasa hivi watakinukisha mpaka Samia atakapotoa tamko la kuingilia mahakama, nani aachiwe huru. Itawapa hope watu ambao wapo Tanzania kukubali kuandamana, kwa sababu tu tutawathibitishia kupitia majibu rasmi ya barua tutakazojibiwa na haya mashirika ya mataifa kwamba watakuwepo. Kama awali wana watu wao watakaoanzisha maandamano, nyinyi wanataka muingie kama backup. Na maandamano yale yalikuwa hivyo hivyo, walioanza kuchoma vituo hawajulikani, ila waliokufa ni Watanzania. Maandamano hayo tutayafanya sio barabarani tu, bali sio masokoni, bali tutakuwa tunafanya route ya kuelekea Ikulu, route ya kuelekea kwenye viwanja vya bunge, route ya kuelekea kwenye majengo rasmi ya serikali, route ya kuelekea mpaka airport, route za kuelekea mpaka kwenye balozi pamoja na ofisi za mashirika ya kimataifa.